Yesu akasema, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Na ninyi, Yesu akasema, na ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani? Wimbe nyimbo za Kristo. Yeye hakutaka kuchelewa pale kuchelewesha mama. Akajibu mara moja akasema wewe ndiwe Kristo. Hakuuliza kama maoni ya wenzake. Waliulizwa kundi, anajibu yeye peke yake akasema wewe ndiwe Kristo. Ndugu zangu wapendwa, ndugu zangu wapendwa. Ni bema sisi tulio wa Kristo tujue kwamba Yesu Kristo ni Masihi au baraka za Israeli. Yesu ni Masihi. Petro anaposema wewe ndiwe Kristo, neno Kristo ndio hilo hilo maana yake Masihi. Kristo maana yake Masihi. Na Masihi maana yake nini hasa? Maana yake mtu wa mafuta. Mtu wa mafuta ni nani? Maana yake ni mfalme. Kwa hiyo anaposema wewe ndiwe Kristo, anataka kusema wewe ni mfalme aliyepakwa mafuta, aliyetawazwa. Wewe ni Masihi. Lakini ukichunguza kwa kina sana Injili ya Marko yenyewe inamtaja Yesu kuwa ni Masihi mteseka. Kwa lugha rahisi ni mfalme mteseka. Kuna kabila huko wilaya inaitwa Momba, wanaitwa Wanyamwanga. Wana usemi mmoja na upenda sana. Wanasema imfumu injili ailijikazi. Mtu wa mwenyekiti anajua vizuri kuliko mimi, lakini nimejitahidi. Wanasema mfalme anayesumbuka sana hudumu. Ah, kumbe na siame yuko hapa, ni chifu huyo huko na kukusema huko. Wanasema mfalme anayeteseka, anayesumbuka huwa anadumu sana. Sisi Yesu Kristo ni mfalme mteseka. Ni Masihi mteseka. Tunatumia neno mteseka na maana yake. Ni mfalme aliyekuja kwa kusudi maalum, sio kupita katika barabara ya rami, lakini kupita kwenye miba, kupita kwenye shida, kupita kwenye njia ya msalaba, kufika juu Kalvari, kupigwa, kufa, ndio njia yake ya ufalme wake. Alitiwa mafuta apite kwenye njia ambayo sio ya lami, sio laini. Nirudie tena, sisi ni wafuasi wa mfalme mteseka. Sisi ni wafuasi wa Masihi mteseka. Ndio maana hapa na wakati sasa amseme haraka hayo, kwa sababu njia ninayopita mimi sio njia ya raha, sio njia ya anasa, ni njia ya mateso. Ufalme wangu ni wa mateso. Kama ufalme wake ni wa mateso, maana yake wote tunaomfuata tuwe tayari kupita kwenye hiyo njia. Ndugu zangu, Kristo sio lele mama. Ukisema mimi ni Mkristo, maana yake wewe ni mfuasi wa Masihi mteseka. Acheni kudeka kwenye Ukristo. Ninyi wachungaji mnawekewa mikono sasa. Na hii ni mara ya kwanza mwenyekiti hajawahi kuwekea wachungaji mikono wengi namna hii katika eneo hili la misioni. Nadhani hii ni mara ya kwanza. Manake mmekuwa. Manake eneo hili la misheni linasonga mbele. Ninyi wachungaji tunawawekea mikono, ni wengi kabisa, mko 11 hapa. Shambani mwa Mungu hakuna kudeka. Ni kazi mbele kwa mbele. Kupata kura sio kupata ufalme.
kupata kola ni kupata utumishi, kwenda kuwatumikia watu. Njia tunayoifuata ile iliyopita Yesu, yeye hakuja kutumikiwa, amekuja kutumika. Mimi nashangaa wachungaji wengine, nashangaa kabisa yuko kwenye ushirika anaanza, jamani, nina wiki nzima hapa nyumbani hakuna sukari. Kwa hiyo tufanyeje sasa? Jamani, mtoto amefaulu kwenda sekondari, sasa sielewi atafanyaje. Yaani uzae wewe, tuanze kuhangaika sisi wengine. Panga mipangilio yako vizuri. Haleluya. Yaani huku hakuna kudeka. Wewe panga mipangilio yako vizuri. Jikune pale kwa mkono unavika. Wapo wachungaji wengine wanaanza kushindana na Wakristo. Wakaona Kristo ameshona suti, anataka naye apate suti kama ile ile. Kristo amevaa kiatu kizuri, anataka anasema, "Mmevaa kiatu hiki, hivi ndio vinafaa wachungaji." Mchungaji amepita kwenye nyumba ya Kristo, amekaa sebuleni, anaona kuna bango kwenye sebule limeandikwa, "Kristo ndiye mfalme wa nyumba hii." Anaanza, "Bwana, ulinunua wapi bango hili?" Bango kama hili nataka kukaa kwenye nyumba za wachungaji. Anaomba hapo. Sisi hatukuitwa huduma ya namna hiyo. Sisi ni wafuasi wa mfalme mteseka. Anataka tuwe ganga shambani mwake. Ni mbele kwa mbele, hata kama ujana. Wewe songa mbele, fanya kazi ya Mungu na baraka zipo, atakubariki. Haleluya. Haleluya. Huu utumishi wa kudekadeka, huu utumishi wa kwanza kulelewa kama yai. Tatizo limetokea kidogo tu, nataka watu wote wahangaike kwa ajili yako, waache shughuli zao. Asha. Sisi ni wafuasi wa mfalme mteseka. Sasa tuulizane swali kidogo hapa. Wenzetu wameulizwa, "Ninyi mnasema ya kuwa mimi ni nani?" Swali hili haliko tu huku kwenye Agano Jipya, liko hata kwenye Agano la Kale. Kisoma kitabu cha Nahumu sura ya kwanza, usisome mtasumbuka sana, wengine atamjui Nahumu iko wapi. Wewe acha tutakueleza tu, usisumbuke hata kidogo. Nahumu sura ya kwanza mstari wa 9 panasema hivi, "Mnawaza nini juu ya Bwana? Mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye atayakomesha kabisa mateso yenu. Mnawaza nini juu ya Bwana? Maana yeye atayakomesha kabisa mateso yenu." Manake sisi Bwana tunayemfuata, mfalme tunayemfuata, anayajua mateso, anajua mahangaiko, anajua maumivu kwenye nafsi. Sasa unapopambana na matatizo na shida, uwe na Bwana, unamkumbuka Bwana, unamkumbuka Mungu wako, unamkumbuka Yesu Kristo. Yeye aliishi hapa hapa duniani, anajua sana mateso ni nini, changamoto ni nini, taabu zikoje na kadhalika. Uwe ndio unamwaza Bwana. Wengine uko kwenye kazi zenu, wengine mmejiajiri. Tuchukulie mtu aliyejiajiri, unapambana na mambo mengine ni magumu kwako kabisa, huelewi hata ufanye nini. Mshirikishe Bwana, muombe Mungu akusaidie. Haleluya. Na siku hizi napata shida, nakutana na wafisi wengi wanasema, "Mimi siwezi kuomba Bwana, sijui hata jinsi ya kuomba." Basi shida hazijakubana sawasawa. Zikikubana utaomba tu. Mimi nawaomba msizidharau imani yenu. Imani yako hata kama ni ndogo namna gani, itumie. Ukiwa kwenye shida, sema, "Ee Mungu wangu, hapa nilipo, usiponisaidia wewe, sina mwingine wa kunisaidia." Waza juu ya Bwana, mwite Bwana, zungumza naye. Ameturuhusu kuzungumza naye. Mungu sio wa wachungaji tu, sio wa wazee wa kanisa. Mungu ni wa wote. Na usiwasikize nao wanaodharau imani yako, wanaokuangalia wanasema, "Wewe ufai, wewe sikini." Imani ni kitu binafsi kati ya mtu na nani? Na Mungu. Aliyekupa ruhusa uwepo hapa duniani ni Mungu.
wenzako wengine hawapo wameondoka duniani, wewe uko. Kwa nini? Amekupa ruhusa yeye. Kwa hiyo ukikutana na magumu, ukikutana na shida, zungumza naye. Na wengine wanapenda tu imani ya kupitia kwa. Akipata tatizo mdogo tu, mtumishi niombe. Watumishi niombe. Acha mialiko ya namna hiyo ya kishambashamba. Zungumza na Mungu. Hatuna imani ya kudekadeka sisi. Zungumza na Mungu. Sasa huko sokoni, matatizo yanakukuta. Hakumpigia simu mtumishi. Huko barabarani, pikipiki inataka kukugonga. Baada ya kusema Mungu niokoe, Yesu nisaidie. Kumpigia simu mtumishi kwamba pikipiki hapa inakuja vibaya upande wangu. Utagongwa. Mungu asipokusaidia wanadamu hawezi kusaidia. Nasema kweli, Mungu asipokusaidia wanadamu hawezi kusaidia. Na Mungu hata upendeleo, hata kusaidia. Hata kama huna lugha nzuri ya kitakatifu, huna ufasaha wa maneno, omba tu. Kwenye shida hata bubu anazungumza. Angai kuna bubu akishika kwenye akipanda kwenye shida, wanazungumza. Sio kuzungumza kutumia hata kwa niaba ya jimbo hili la kanisa la Moravian, na kuomba wewe askofu katika Impas Platform, yani kanisa la umoja wa ndugu, waingize ndugu hawa Agustino Kipole Ajima, Ajuare Godeni Nyango, Amani Danieli Kiango, Amos Isaya Fila, Anania Simoni Kwele, Baraka Akupele Chale, Godofre Bimbati Mwaisaka, Luka Raisoni Mwamengo, na Samueli Getsoni Mwashibana, katika kazi ya utungaji wawe mashemasi kwa mamlaka uliyokabidhiwa na Kristo na kanisa. Nashuhudia mbele za Mungu na kanisa ya kwamba watu hawa, kama maneno yao yatakavyohakikisha, wako imara katika mafundisho ya dini na imani, na kwamba ni shabaha yao halisi kumtumikia Kristo kwa utiifu pamoja na ndugu zao. Mbele za kanisa la Kristo na katika jina la Mungu, ninaupokea ushuhuda wako na kulikubali ombi lako. Tusimame sisi. Kama mlivyoitwa katika tumaini moja na wito mmoja, Mungu mmoja naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote na katika yote na ndani ya yote. Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na waalimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Na kwa ninyi mnaoingizwa kuwa mashemasi, ninawaonya na kuwasihi kwamba mutafakari sana utakatifu wa kazi ambayo kwayo mnaingizwa, kwamba kwa nia na uaminifu, kwa unyofu na utakatifu wa maisha, na katika kutegemea Mungu kwa unyenyekevu, mpate kuidhihirisha roho yake na kushuhudia juu ya neema yake kwa maisha na katika mwenendo, kuhubiri injili na kuongoza na kuimarisha ushirika wa wale watakaofuata. Amen. Kutii wito wa kanisa kwenda mahali popote linapokuhitaji kulitumikia. Ndiyo, nakubali, naomba Bwana anisaidie kutii. Ndiyo, nakubali, naomba Bwana anisaidie. Ndiyo, nakubali, naomba Bwana anisaidie kutii. Ndiyo, nakubali, naomba Bwana anisaidie kutii. Ndiyo, nakubali, naomba Bwana anisaidie kutii. Ndiyo, nakubali, naomba Bwana anisaidie. Ndiyo, nakubali, naomba Bwana.
Ndiyo nakubali. Naomba Bwana anisaidie. Ndiyo nakubali. Naomba Bwana anisaidie kutii. Ndiyo nakubali. Mioyoni mwenu ili muweze kuyatenda kwa kuniongoza vema kanisa lako. Kutangazia wokovu kwa watu wake na kuletea ufalme wa kwa utukufu wa jina lake. Amen. Uwe shemasi katika kanisa la Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen. Amos, ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen. Anania Simoni Twebe. Anania, ninakuwekea mikono uwe shemasi katika kanisa la Mungu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana akubariki na kukulinda. Bwana akuangazie uso wake na kukufadhili. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Baraka tupele chawe. Kwamba wako imara katika mafundisho ya dini na imani.